you have taken the strategic decision not to proceed with the rally at Kamukunji grounds this afternoon. Na mtazamaji ni kinara wa ODM ama wa Azimio Raila Odinga kilazimika kukatiza mkutano wa Kamukunji leo hii kwa kile ambacho amekisema kwamba ni kuja kuhofia ku wafuasi wake kuwa waki polisi kuwadhuru wafuasi wake, ambapo amelaumu polisi asubuhi hii kwamba kuna watu waliotumwa kutengeneza stage pale na kuweza kuvamiwa huku wakilindwa na polisi, na kusema kwamba basi kutokana na hilo ambalo anahisi kwamba wafuasi wake wako targeted, basi hataweza kuendelea na mkutano huo na kuweza kucancel. Ndio baadhi tu ya masuala yanayojiri. Mtazamaji, unafahamu kwamba mengi yanaendelea kutukia maandamano kote nchini Kenya, lakini hapa kwenye TNG tunaendelea kukupa updates. Endelea kusubscribe. Jina langu mimi ni Omache.